ndani ya ikulu. Mheshimiwa Raila Odinga alifanya handshake na Mwai Kibaki. Lakini ile handshake hakakuwa common, dakika ya mwisho Mzee Kibaki alikaa ni kama hana nguvu kwa sababu ya kusumbuliwa na Raila Odinga. Nauliza Wakenya wenzangu, tumwombee rais wetu mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta, mwenye nia nzuri, mpenda watu, mpenda kanisa, ambaye alitembelewa na hii jamaa Coleman, ameleta handshake ambayo alipatia anaendelesha companionship ndani ya ikulu. Na ndio amesema, ameandika leo kwa gazeti akisema yeye ako ndani ya kinyang'anyiro kutafuta kiti ya rais 2022. Sasa kama William Ruto alizunguka na makanisa kuanzia 2013, 2017, modoletea predatory, mtu amekimbia uwanja mara tatu na baba amekuwa kule mara sita, ya saba ndiye atakuwa na madesho ya kumaliza. Your Excellency, hawa watu wana story, wao wanataka kutembea na wewe. Na kwa sababu kitu wanapatikana, ili wawili wataangalia tu mbinguni, waitane mbingu, mvua inyeshe jinsi inavyonyesha saa hii, nazo kura zitanyesha kama mvua, na zikianguka